unafanya nini wewe usitoke kwa bibi yangu na jina kuzumbua nini? Wacha mchezo bwana. Huyu wa pili ni wangu sasa. Mgani wa pili wangu? Wewe unapigania si uko na 1-1. Tulitoka 1-1. 1-1 gani? 1-2. Sikueleza complain ya mwisho walikuwa na nani? Sasa si mimi ndio nilijisukuma sana. Ukajisukuma nini wewe unataka? Sasa nini mnanipigia kelele? Huyu ndiye ananisumbua kiti. Sasa kwani je unapiga kelele nini? Eh? Sasa unapiga kelele na naona nguvu za kiume. Unafanya nini wewe usitoke kwa bibi yangu na jina kuzumbua nini? Wacha mchezo bwana. Huyu wa pili ni wangu sasa. Mgani wa pili wangu? Wewe unapigania si uko na 1-1. Tulitoka 1-1. 1-1 gani? 1-2. Sikueleza complain ya mwisho walikuwa na nani? Sasa si mimi ndio nilijisukuma sana. Ukajisukuma nini wewe unataka? Sasa nini mnanipigia kelele? Huyu ndiye ananisumbua kiti. Sasa kwani je unapiga kelele nini? Eh? Sasa unapiga kelele na naona nguvu za kiume. Nyamaza ujui. Nyamaza. Kazi yako ana nguvu za kiume. Si ndio? Kazi yako ni kujimbia watoto waelewe ni wangu. Nyamaza bwana, niende utafute nguvu za kiume kwani. Ndio pigana na wanaume. Karibuni sana kwenye TV yetu ya Inachoma. Leo tunakwenda kusoma pale. Yes. Hard work pays. Kato kalipo kusarivo. Kana rusha rusha mekutu. So hati utafute nguvu za kiume ndio pia huu. Uenjoy. Hati utafute nguvu za kiume na wewe. Hard work pays. Iyo ba. Kile kita sa. Mdota. Masayama. Jena mchole. Kaki. Kalicha. Eh? Mtoto amesema muende mtoni mrete maji na gunia akunywe. Huyo mwambie huyo. Nani? Mtoto ni wangu. Mtoto gani? Wewe si ndio umevaa rangi na kaa gunia. Uende una gunia uleta maji. Kuja unitoe uende naye mtoni. Nani akutoe? Mtoto ni wangu. Wakati uko huko uko unapeana mtoto usiulikuwa una enjoy. Tabia jafu. Mimi si mtoto ni wangu. Si muende mtoto maji akunywe. Kwanza mimi sina nguvu za kiume. Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu. Ndio unaleta maji na kunia. Ndio unaleta maji na kunia. Na nitegelea nini? Mtoto si ni wako. Action. Kaita. Mtoto anataka msinga wa Anas. Eh? Ndio ununue. Andale ha. Oh. Ni nini shida yako? Kasi. Niliota unataka kuruka mimba.